wahakikishe kuanzia sasa hivi. Kwanza lazima tuwe na kanuni zinazosimamia jambo hili. Tuwe na kanuni zinazosimamia uvunaji wa mbegu, uuzaji wa mbegu, usambazaji wa mbegu, lakini na zoezi lenyewe la kuhimilisha mifugo. La kuhimilisha na kuhamilisha mifugo. Lazima liwe na kanuni maalum ambayo utaisimamia. Kwa sababu sio jambo ambalo najua swala la nani limekwisha kuanza muda mrefu la artificial insemination, lakini hii bado haijaanza. Na kwa sababu tunataka tuanze kwa ukubwa sana. Kwa hiyo lazima mwongozo uandaliwe sasa hivi mapema na kanuni zitayarishwe ili tunapoanza tuwe na kanuni na miongozo, ili kuondoa watu ambao wamekuwa wakipandilia daraja la kwenda kuwanyanyasa wananchi wetu kwa kutumia kivuli cha serikali. Na serikali hatuwezi kuzalisha kuingia gharama kubwa, kwa sababu hizi fedha mwisho ni fedha za Watanzania. Haziwezi kutumika fedha za Watanzania alafu Watanzania hao hao wanaenda kuuziwa kwa bei ya ulanguzi, wakaenda kuuziwa na madalali, wakaenda kuuziwa na mtu binafsi mwenye agenda ya biashara wakati ametoa kwenye taasisi ya serikali. Ni lazima mfumo huu, kwa kuwa serikali ndio inayozalisha, serikali utaundwa mfumo ambao utaenda kumfikia mwananchi kwa mfumo wa serikali na sio vinginevyo. Mmenielewa, mkurugenzi wa mafunzo na utafiti na mkurugenzi wa talii? Hizo anzeni na mwongozo haraka sana, mwongozo utoke, na baada ya hapo kanuni ziandaliwe mtasaini, na nataka mufanye hiyo kwa haraka sana. Mwongozo huu kabla ya bunge la budget niwe nimeshauona. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe Ngwenja TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenja TV, lakini katika Twitter Ngwenja TV 1. Bye bye.